Gavana wa Migori Okoth Obado atasalia rumande hadi siku ya Ijumaa ambapo ombi la kuachiliwa kwake kwa dhamana litasikilizwa. Maombi ya washukiwa wengine Michael Oyamo na Caspal Obiero yamejumlishwa pamoja na Obado. Upande wa mashtaka ulirekebisha mashtaka yake na kuongeza mauaji ya mtoto aliyekuwa tumboni mwa Sharon wakati wa mauaji yake. Katika kesi ambayo sasa imejumuishwa na kuwa moja, Obado, Obiero na Oyamo walikanusha mashtaka hayo mawili na kuzuiliwa rumande. Ombi la watatu hao la kutaka kuachiliwa kwa dhamana litasikizwa sasa Ijumaa adhuhuri. Say actually that we have not responded.